كم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndugu tena محمد katika somo la tajwidi jana nimeanza kuanzia katika mada muttasil wajib tukatoa maelezo tukaanza kidogo tu introduction ya mada jaiz munfasil ambayo ni mada ya pili nyingine inahusiana na hamza leo insha Allah nitaendelea kwa urefu kidogo kuendelea na sehemu ya pili ya mada munfasil jaiz hii tushasoma tayari mada wajib muttasil na tushasema kuna haraka 4 na haraka 5 mpaka 6 kwa kitu mwingine leo tunaanza mada jaiz munfasil au mada munfasil jaiz yote ni maana moja as long kwamba wewe unajua hii ni haraka gapi basi hilo ni muhimu zaidi kuliko ile jina kwa hiyo mada munfasil jaiz tunaona kwamba ina haraka 2 ina haraka 4 ina haraka 5 tofauti na mada muttasil Hii unao uwezo wa kufanya haraka 2, ukavuta haraka 4, ukavuta haraka 5. Leo tutatoa mifano yake. Mifano miwili tatu nilifanya jana hapa ambao unasema hivi. Kwanza natakiwa tujue. Katika mada mufasil jaiz ni kwamba harufu ya mada hutokea mwishoni, harufu ya mada tumeshasema ni alif, waw au ya. Na mara tu kufuatia harufu ya hamza. Tumesoma tuko katika harfu mada farai ambao sababu ya kwanza ni hamza. Ziko aina mbili, hamza na sukuni. Leo tunaanza au tunaendelea katika mada inayofuatiliwa na hamza tu. Harufu ya mada hutokea mwishoni na mara tu kufuatia harufu ya hamza kwenye neno lijalo. Sio kwenye neno moja kama vile tulivyosema muttasil wajib. Hii tofauti yake kwamba muttasil wajib inakuwa katika neno moja. Hii munfasil jaiz inakuwa katika maneno mawili tofauti. Mara nyingi huwa kuna acho nafasi baina ya hamza na neno lifuatalo. Hii waandishi wa Qur'an alhamdulillah wameweza kutufanyia hivi kwa wale wasiojua Kiarabu ili kuweza kutambua kwamba vipi unajua hili ni neno moja au neno mawili tofauti. Na hii ni mifano. Na jingine ambalo nilizungumzia jana kwamba mada wa wajibu au mada ambayo itazidi haraka 2 lazima siku zote itakuwa kuna alama kama hii inaandikwa. Nikasema kama kuna squeaky line. Kwa hiyo hapa siku zote utakuta kialama kama hichi. Hii ni alama maana yake kwamba mada ziada kwamba unatakiwa uvute zaidi ya kawaida kwamba mara haraka 2. Kwa hiyo hii ni mifano michache ambayo nimeitafuta kwenye Qur'ani nikaandika. Tumesoma pale inni iza rabbana innana baina neno hili au harufi yenye mada harufi ya mada hii alafu kumeachwa nafasi baina hii na harufi inayokuja abiduna ma hii ni harufi ya mada mbele imefuatilia hamza kumeachwa nafasi baina neno hii na hii kuonesha kwamba hizi ni maneno mawili tofauti na hii ni mada jaiz mufasil la aabudu ma ta'budu la hii ni neno moja La hapa pameachwa nafasi a'budu wala antum kumeachwa nafasi baina ya lam ambayo lam hii na alif na harufu za mada tumesema alif wa ya imeachwa nafasi baina hii neno hili na hili na hapa bima unzila hapa ni harufu ya mada mbele imepatiwa hamza maneno mawili tofauti pameachwa nafasi ilaik bima unzila ilaika alafu hapa vile vile mada ya pili iko katika neno moja sehemu moja katika mstari mmoja kwa hapo umeacha nafasi baina ya hapa lam ambapo kuna alif na hamza kalla inna pameacha nafasi hapa Musa 40 umeacha nafasi hapa la udhi'u la lam ina alif baba ya nafasi baina hii na hamza imekuja mbele kwa unavuta haraka 4 au haraka 5 au haraka 2 tumesema kwamba jaiz hili neno lilikuwa kwa hapa jaiz kwa maana kwamba upo uwezekano wa kuvuta haraka 2 kalla inna pana harfu ya mada lam alif halafu kuna fuatiliwa na hamza kwa kumeacha nafasi baina ya neno hili na hili wama ursilu Hapo pameachwa nafasi kuna alif, mim, Ya ayyuha, pameachwa nafasi baina alif na hamza. Qala, pameachwa nafasi hapa, alafu ikaanza hamza. Ahaduhuma inni. Akhriju,
anfusakum. Kwa hiyo neno moja hapa hii wao ni miongoni mwa harufu za mada. Kwa hiyo mbele imekuja hamza, imeacha nafasi. Fi umekuja fi kuna ya hapa, tumesema alif wao ya ni harufu za mada, mbele imekuja hamza hapa, imeacha nafasi hapa. Vile vile katika kuendelea, inshallah nitakuja kurekodi video ya pili kutoa definition iliyoandikwa katika ubeti wa tajwidi, kutoa maana halisi zaidi kwa lugha ya Kiarabu katika video inayokuja. Ndugu wetu na Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.